Kwa mara ya kwanza tulikutana Arusha na mume wangu mtarajiwa Yustino Mtongi. Alikuwa anasoma chuo cha uhasibu pale na kaka yangu ambaye ni mtoto wa mamangu mkubwa. Walikuwa wanaishi pamoja. Kwa hiyo siku moja nikawa nilikwenda kumtembelea kaka pale. Ndio tukawa tulionana pale. Kwa walipokuja ndio nikamuona. Tukamwambia kaka vipi ni nani? Kaika vikwazo pale lakini mwisho wa siku alikubali. Akanipa namba yake ndio nikampigia na. Akanitafuta. Ikawa hivyo tukaendelea kuwasiliana, Ilikuwa ni ngumu kidogo kwa sababu akaanza kuniuliza namba umepata wapi na nini, kwa sababu nilimficha kakake hakutaka kusema kwamba amempa, yani mimi ndo amenipa namba yake. Kwa hiyo akanipa, nikaongea naye, tukawa tunawasiliana, nikamwomba siku moja tuonane, akaja tukaonana, ndio tukaanza kufahamiana hapo. Tulizungumza mengi pale kufahamiana kwamba anatokea wapi, kabila gani, anafanya issue gani. Na mimi kaniuliza anatokea wapi, kabila gani. Basically nilikuwa nilimpenda, niseme jinsi tulivyokuwa tunazidi kuishi ndio nilikuwa nazidi kumpenda. Aliniomba chukua rafiki yake kuwa kama mpenzi wake, mtu wake wa karibu. Basi baadaye nikamwona ni mwanaume sahihi, nikamkubali, tukawa kwenye mahusiano. Nilichopenda tu mimi napenda sana mtu ambaye anamjua Mungu, kwa maana kama anajua vifungu vya Biblia vingi. Kwa hiyo alinigusa kwa sababu nilikuwa natamani sana mtu ambaye tisimjua. Hata watu wanatenda dhambi wanafanya, lakini mtu akiwa anajua Biblia au akawa anamjua Mungu kidogo at least. Ndoa yenu imefungwa na kubarikiwa. Basi alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Sasa ninyi ni mke na mume. Bado sijaona. Katika ukumbi wa Habat Klato Kimara ndipo tunakuja kusherekea na maharusi wetu, lakini zaidi kuwapongeza Justino na Ana kwa sala lao muhimu sana la ndoa takatifu. Karibu tuka enjoy. Aliburudisha kiukweli wakati wa kufungua champagne. Alijitahidi kwa namna moja ama nyingine kuburudisha watu kwa kupitia ile wakati wanafungua champagne. Kwa tulifurahi. Namba nyanyua glasi juu. Wote kwa pamoja, cheers.